para Leo, para Shukrani, kampanya na siya Leo. Basi na Bombe. Asante sana mwe wetu. Asante sana kwa na kujali. Kwa kwa salama. Yote hii hakisiwa Leo. Tumia hapa kwa wabudu. Tumia hapa kushukuru. Mana masipa kama ni mingi, mwana mwako na Shukrani, na raka hili kibiliku. Baba, asante wako kwa na nafaso kujikiza mandiku. Baba, bibi, bada mimi mwana mwako, baba wako tumina nasi kwa mwana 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 imejigawanya mara mbili
au tatu. Kwanza inazungumzia mtu yule ambaye anasema moyoni mwake hakuna ile hofu ya kiungu. Kuasi kwake yule mwovu unena moyoni mwake hakuna hofu ya Mungu mbele ya macho yake, kwa maana kujipendekeza machoni pake huwa mpotevu wake, hautaonekana na kuchukiwa. Maneno ya kinywa chake ni uovu na hila. Ameacha kuwa na akili na kutenda mema. Huwaza maovu kitandani pake, kujiwekea katika njia mbaya, ubaya hauchukii. Sehemu ya kwanza tunaona yule ambaye hana hofu ya Mungu. Mtu ambaye hana ile hofu ya Mungu. Kwanza, mtu kama huyo, Biblia inaniambia ya kwamba kwa vile hana hofu ile ya Mungu, hata na macho yake hujipendekeza machoni pake. Mtu ambaye hana hofu ya Mwenyezi Mungu ni mtu ambaye hajajua fadhili zake Mungu ziko namna gani. Ni mtu ambaye hajajitambua hata yeye mwenyewe kule kuishi kwake. Unapokuwa huna hofu ya Mwenyezi Mungu, basi utakuwa maisha yako, mtu ambaye hana hofu ya Mwenyezi Mungu, maisha yake kutenda ubaya kwake si jambo ambalo ni ngumu kwake. Mtu ambaye hana hofu ya Mwenyezi Mungu, kuwaza kwake anawaza mabaya. Mtu ambaye hana hofu ya Mwenyezi Mungu, fikra zake anafikiria vibaya. Na mtu ambaye hana hofu ya Mwenyezi Mungu, tunaambiwa kwamba hujidanganya mwenyewe, akasema hata kama kitenda uovu huo Mungu haoni. Unapokuwa ni Mkristo lakini huna hofu ya Mwenyezi Mungu, huogopi kutenda ubaya, huogopi kutenda dhambi, maana ile hofu ya Mungu hakuna. Na mtu akiwa amekolea katika dhambi, mtu akiwa ameishi katika maisha ya dhambi, unapomwambia kuna dhambi, kuna Mungu pale, anaona kama unamwambia kitu ambacho hakiko. Kwa sababu maisha yake amejizoesha na ameishi, ametumbukia ndani ya dimbwi lile la uovu. Hata ile conscience yake, dhamiri yake, haimwambii tena kwamba huu ni uovu, haimwambii tena kuna Mungu. Tena anajifajiri kusema kwamba anayeniona mimi ni nani, Mungu yuko wapi, anaona vipi, na ameona wangapi, na anafanya vingapi pale ndani. Maana dhamiri yake imekufa na dhamiri yake inaendelea kumdanganya ya kwamba hata haonekani. Mtu ambaye hofu ya Mungu imemuondokea ni mtu hatari sana, kwa sababu yeye mwenyewe hajajielewa, na analolitenda pia ni lile ambalo halieleweki. Unasikia hapa, anazungumza hapa, hata anapoingia kitandani kwake huwaza maovu kitandani kwake, kujiwekea katika njia mbaya. Njia mbaya, ubaya hauchukii. Yani umekuwa mtu amekuwa immune mpaka sasa, he cannot differentiate between the good and the evil. And they are there, watu hawa wako. And no wonder uzakuwa watu hawa wengine wako hata makanisani. Ni njia mbaya. Mtu ambaye hana hofu ya Mwenyezi Mungu, mienendo yake, mawazo yake, anafikiria tu mabaya. Kwa sababu hofu ya kwamba kuna hukumu haiko. Hofu kwamba Mungu ananiona haiko. Hofu kwa jirani yake haiko. Kila kitu yeye kwake ni plans evil. Na Biblia inasema kwamba it comes na a sinful man. Mungu atuweze, atuongoze, tusiweke, tutoke katika njia hiyo za mtu huyu na uovu wa jinsi hii. Katika kitabu cha Ezekieli anasema mioyo, anasema roho zote ni mali yangu, lakini roho ndio dhambi, hakikufa itakufa.
mana ni wamekufa ganzi. Unajua roho ambayo inawaza maovu, moyo ambao haina hofu mbele ya Mwenyezi Mungu ni sawasawa na kiungo cha mwili ambacho kimekufa ganzi. Hivyo kiungo cha mwili kifa ganzi, huwa sasa kimeluzi ile senses zake. Meluzi. Na wakati aliposema roho zote ni mali yangu, lakini itendayo dhambi ikakufa, itakufa, ni ile roho ambayo hata kila dhambi hakuna ile guilty conscience ndani yake. Hiyo ndio moyo ambao umetendayo dhambi, akasema hakika kufa utakufa, kwa sababu kama hakuna ile guilty conscience ya kwamba hili limenitenda ni ovu, na Mungu ananiona pale ndani, kwake mtu kama huyo kila kitu ni sawa tu pale ndani, na ungoka nimependa pale ndani. Kwa Kristo wenzangu, tujitahidi tusengie katika kategori hiyo ya kwamba mioyo imekufa ganzi, mipaka usikii tena, usikii neno la Mungu, na usikii na hata haishtuki pale, kwa sababu kiungo kikifa ganzi huwa kimeduzi kabisa sensi zake, hata kadunga sana namna gani haisikii tena, kwa sababu kiungo kile kimekufa ganzi. Mtu mwovu, mtu ambaye hana hofu Mwenyezi Mungu, anapofika kategori hiyo, anafika standard hiyo, it becomes very dangerous. Kwa sababu atapata dawa gani nipate ngo kile tena, mpaka moyo ule tena uweze kurudi katika sensi zake, ukarudi katika kuna hofu ya Mwenyezi Mungu, na kama tunaenda hivi Mungu atanipunish. Mstari wa 5 na mpaka wa 10 unazungumzia, Daudi hapo anazungumzia ule uzuri wa Mungu. Anazungumzia ule uzuri wa Mungu. Akasema mstari wa 5, mkabidhi Bwana njia yako, ndiye umtumainie, naye atafanya, atakayotokeza haki, ataitokezea haki yako kama nuru, na hukumu yako kama adhuhuri. Ukae kimya, ee Bwana, fadhili zako zifike hata mbinguni, uaminifu wako hata mawinguni. Haki yako ni kama mlima wa Mungu, hukumu zako ni vilindi vikuu. Ee Bwana, unaokoa wanadamu na wanyama. Ee Mungu, jinsi ilivyo ya thamani fadhili zako, wanadamu hukimbilia uvuli wa mbawa zako. Watashibishwa kwa mnono wa nyama yako, wa nyumba yako, nawe utawawezesha mto wa furaha zako. Maana kwako wewe iko chemichemi ya uzima, katika nuru yako tutaona nuru. Uwadumishie wakujiao fadhili zako, na unyofu wa moyo uaminifu wako. Hiyo Zaburi katika sehemu hiyo vifungu hivyo cha 5 mpaka cha 10, mzaburi anatuchukua tena kutuonyesha vile Mungu alivyo, vile Mungu alivyo wafadhili, vile Mungu anatushirikia katika maisha yetu, vile Mungu ambavyo anatushirikia siku baada ya siku, na sio wanadamu tu, bali hata environment yote pale ndani anashirikia, anasema hata na wanyama. Sasa kwa mtu ambaye ana hofu ya Mwenyezi Mungu, mambo mstari ule wa 5 mpaka ule wa 10 unakuletea kuona, kwamba tunaye Mungu ambaye anahukumu, tunaye Mungu ambaye anaona, tunaye Mungu ambaye anatufadhili, tunaye Mungu ambaye anatuonyesha wema wake, tunaye Mungu ambaye atujali siku baada ya nyingine. Lakini mwenye kutambua hili ni yule ambaye moyo wake ile hofu ya Mungu inakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitambua hilo, mwenye kutambua hilo, ile hofu ya ndani yako, ndipo utayaona hayo. Utaona uzuri wa Mwenyezi Mungu. Utaona jinsi gani ya kukaa katika Mwenyezi Mungu. Na matendo yako yote utayaweka katika Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye mwenye kufadhili. La kushangaza ni kwamba hata yule mwovu pia naye amepewa sifa kama mimi, anapewa sifa kama mwingine. Kwa kutojua Mungu, Mungu wetu fadhili zake za kushangaza sana. Saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, masaa sawa kwa kila mtu, tajiri masikini, mtu mwovu mtu mzuri.
masaa saa mtupatia pale pale ndani. Lakini ukiwa huna hofu utatenda ile mabaya. Na ukiwa na hofu utamkumbuka Mwenyezi Mungu wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nataka kufundisha ya kwamba Mungu ni wafadhili, lakini ile fadhili yake tuitumie kwa kumtambua yeye na fadhili zake ambazo tunaongoza kwazo, na fadhili zake ambazo zinatuweka, na fadhili zake tusipotumia vizuri yatakuwa tusio kwa gante. Kwa ile fadhili tunatupatia kwa masaa 12 yote usiku baada hukumu, hapana, Mungu pia ni mhukumu. Kwa wale ambao hawana ile hofu ndani yake. Mstari wa 11. Hapa sasa Daudi kwa sababu mstari ule wa 5 amejaribu kujikuleta, amejitoka pamoja na wale wa mchao Mwenyezi Mungu. Kwa mstari wa 5 mpaka wa 10 amejitoka pale katika wale wa mchao Mwenyezi Mungu. Wale wanataka fadhila za Mwenyezi Mungu. Mstari 11 anajiondoa tena yeye, anajifanya ombi lake personal. 11 anazungumza, anasema ya kwamba Mungu kwa kiburi usinikaribie wala kwa mkono kwa wasio haki usinifukuzie. Yani anafika pahali ya kusema kwamba amejiweka pale ndani, lakini 11 ni ombi la kwamba uniepushe na kiburi, uniepushe na uovu. Yani amejikusanya na pamoja na wale wazuri wa Mungu, lakini hapa anajitenga kufanya personal prayer yake mwenyewe, na anaomba kwamba kiburi kisimfikirie na wale watu waovu wasimfikirie pale ndani. Na hili ni ombi langu na ndio ombi langu pale ndani ya kwamba tunapoishi katika jamii zetu kule katika mitaa yetu katika majumbani kwako, Mungu akuepushie na kiburi, Mungu akuepushie na wale watu wabaya. Kwa hivyo naona Mungu mzaburi amefanya reward kwa wale watu wanaomjua Mungu, lakini pia akafanya yeye mwenyewe ili kwamba kujitenga na huo uovu na yule mtu ambaye hana hofu kwa Mwenyezi Mungu. Na kajua kabisa kiburi kwanza kitakuelekeza ni paka ile hofu Mwenyezi Mungu ikuondokee. Ipatana hata Biblia inasema kwamba pride comes before a fall. Unapokuwa katika kile kiburi sasa, na usipotoka katika ile kiburi, kitakuelekeza ni paka ukaone unatenda yale ambayo si mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ndio hapa Daudi anasema uniondolee kile kiburi na wale watu wabaya pia uniondolee pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Hofu Mwenyezi Mungu kada yetu, tajua uzuri wa Mwenyezi Mungu. Na mwisho mstari 12 anakuja sasa hapa ndani kumhukumu yule mtu ambaye hana hofu katika Mwenyezi Mungu. Mstari 12 inasema hivi: huko ndiko waangukako wafanyao maovu, wameangushwa chini wasiweze kusimama. Anarudia yule mtu mwovu ambaye kufia mtu hakuna ya kwamba katika njia hizo, basi hao ni wataanguka chini kabisa, na kwa sababu ya kiburi na kwamba mioyo yenu ikaganze, hata kusimama tena hawatasimama. Ndugu yangu nisikilize hapa nyumbani, ni kwamba katika Ijumaa hii ya leo, katika ibada hii ya shukurani, naomba katika moyoni mwako hofu ya Mwenyezi Mungu ikakujie, na ukiwa unalitenda ukalitende kwa njia ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Unapotoa shukrani yako uitoe katika moyo wa unyenyekevu, isiwe katika moyo wa kiburi. Inapofanya jambo lolote ndani ya kanisa na unamtumikia Mwenyezi Mungu, ulitende kwa unyenyekevu, kwa kumcha yeye, maana baraka nikupatia na fadhila ambazo uko nazo zote pale zimetoka katika fadhila ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Whatever you have, hiyo uko nayo pale nyumbani, kama ni baraka, kama ni mema yote, na kama ni hata nyumbani kwako kuna amani, na hata jirani yako, na kama anything good unaweza kutushiria sisi pale ndani, hakika kujua ya kwamba hiyo ni fadhili ya Mwenyezi Mungu amekufadhili. Kwa hivyo kaendelee kujifundisha kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu sasa na baadaye, na kuendelea kufanya hivyo, hakika utajumuisha ile grupu ya Daudi ambayo alisema wale watu wema walizua ule uzuri wa Mwenyezi Mungu, na utakaa katika mahali pasawa
na utaomba kila siku Mungu akuondolee kiburi, akuondolee na kuanguka, akukike na wale maadui zako, maana hofu ya Mungu inakaa ndani yako. Wacha kila mmoja hofu ya Mungu ikae ndani yako. Ikikaa ndani yako utajiepusha na hizo dhambi. Na hata wajua kuna
ibada nne tumezipanga namna hii. Kwanza tutakuwa na ibada ya kwanza tulikuwa na Kiingereza ambayo itaanza saa 2 ni mpaka saa 3. Ibada hii itachukua saa 1. Alafu yake ibada ya pili ya Kiingereza. Tutakuwa kwenye ibada mbili za Kiingereza. Ibada ya pili itaanza saa 3 na robo ni mpaka saa 4 na robo. Kwa wale wote wanaohudhuria ibada ya Kiingereza, tumewapatia nafasi ya ibada nyingine. Kwa sababu kanisa hili tukiangalia statistics zetu, kila wakati wa ibada ya Kiingereza kwa tuna watu kama 300. Lakini tumejaribu tukaona ya kwamba tutaweza kwa kupatia ibada mbili zile za Kiingereza. Kwa hivyo ukikosa ile ibada ya kwanza ya Kiingereza ambayo itaisha saa 3, pia ile ya saa 3 na robo itaanza. Kwa hivyo tumepanga ibada mbili katika za Kiingereza. Na ibada ya tatu ni ya Kiswahili ambayo itaanza saa 4 na nusu mpaka saa 5 na robo. Hii ni ibada ya kwanza ya Kiingereza. Na ibada ya Kiswahili na ibada ya pili ya Kiingereza itaanza saa 6 mpaka saa 7. Ifike hapo kama tumemaliza ibada zetu. Na tukitoka hapo sasa kuna revival service, ili ibada yetu ya revival service nayo itaweza kurudi hapo saa hiyo saa 7 na robo mpaka saa 8 na robo ya 1 hour. Tunawapatia hiyo ibada nayo uweze kuendelea. Katika ibada hizi zote nataka tukazingatie utaratibu ufuatao hapa kanisani. Tumeweka viti mahali pa kuketi. Kwa hivyo ukipata nafasi uingie ndani ya kanisa, tumelepo viti vyetu, utakaa pale ambapo panasema maintain observe social distance, sit here. Usikae mahali pengine popote. Utakaa hapo, na hapo tumepima ni mita 1.5. Kwa hivyo nataka kufuata ule mwongozo sahihi wa serikali na idara ile ya afya. Ukipanda pofu hapa kanisani, utaongozwa na ushauri wetu na watakuelekeza pahali pa kukaa na nataka kushirikiana. Lakini kabla ya kuingia hapa katika pale gate, ingia pale gate, napo kuna ushauri watakuweza kukusaidia. Nataka kila Mkristo unapoingia mahali hapa ukaweze cooperate na wale ushers ambao watakuwa katika gate. Na hapo katika gate utaweka meza 4 za ushers, na hizo meza 4 ni kwa ajili ya usajili ya kwamba ukiingia ndani ya kanisa, basi kwa registration utafanya hapo ndani, ili kwamba kupunguza msongamano pale katika hiyo gate unapoingia. Na kusii Mkristo mwenzangu unanisikiliza, unapotoka nyumbani kwako, andika kijikaratasi chako kidogo, andika jina lako, andika namba yako ya simu, andika mtaa umetoka. Hapa katika geti hapo ndani utapimwa temperature. Karatasi ndogo itaandikwa ile namba, ile nyuzi ya temperature pale ndani. Kwa hivyo sawa, utaelekezwa kuosha mahali pa kuosha mkono, utaelekezwa mahali pa kuweka sanitizers. Utafanya hivyo na baadaye unaingia, utakuja kuingia ndani ya kanisa. Na kuingia ndani ya kanisa pia zingatia wakati wote uwe umevaa barakoa yako. Barakoa ni muhimu unapoingia ndani ya kanisa, unapotoka nje ya kanisa, na hata unapotembea hapo njiani uwe umevaa barakoa yako vizuri sana. Hii ni kwa sababu ya kwamba unajikinga wewe na kuwakinga majirani zako. Hakikisha social distance unaiweka ndani ya kanisa na unapoingia ndani ya kanisa. Usiwe na kule kusukumana, na usiwe na ule msukumo wa kukutana hapa na pale. Hakikisha unapokuwa hapa ndani ya kanisa, njoo na vitu na tools zako za kuabudia. Sema tools za kuabudia ni nini? Biblia ni yako, kitabu ya sala ni yako, kitabu ya nyimbo ni yako.
tusiweze kujapo na kushirikiana. Na kufanya hivyo tutakuwa pia tunajipika sisi na hata wale wengine. Na pia nashukuru ya kwamba HBC leaders wanaenda ndio kushuhudia ya kwamba skrini zetu zote tutakuwa tunafanya kazi vile kuanzia mwezi na kuendelea. Tutakuwa skrini zetu zimerudi na ibada zetu zote tutakuwa tunafanya katika hiyo skrini na kuendelea. Lakini kabla hiyo haijafanyika, tafadhali unapoingia ndani ya kanisa njoo na tuli zako zote zile za kuabudia Mwenyezi Mungu, ambayo ni Biblia, ambayo ni sala na kitabu cha neno. Tunaendelea kuhimiza ya kwamba katika utoaji wetu tutumie paybill namba yetu, tumia paybill namba. Hiyo ni sheria ambayo tumewekewa. Lakini hata hivyo unapokuja kama kupata nafasi hapo ndani, kama kawaida yetu tunataka vitu vile vya kutoa sadaka, lakini hakikisha ya kwamba soto distance inapatikana na hatuwezi kuhusiana na kusana na vitu ambavyo vitakuwa tu hapa kanisani. Lakini tumesisitiza sana ya kwamba hizo ziwepo. Na hizi zitakuwepo kwa kuendelea kuwepo kwa sababu kuna wataalamu ambao watakuja na kuangalia kanisa letu na kuendelea. Kwa hivyo nataka kuwasisitiza sana ya kwamba tuendelee kutumia peni namba yetu katika matoleo yetu yote. Na utakapofanya chochote kufanya hivyo, piga hapo kwa kanisani katikati ya wiki. Kuna karani pale ofisini na kuhudumia, unapokuja kwa kuhudumia unaweza kupata nafasi ya kuweza kutolea Bwana Mungu wako. Nachukua nafasi hii kuwakaribisheni yote. Jumapili hiyo ya kuja, hiyo ya tarehe 19, kwa sababu narudia ibada zetu, itakuwa hapo ni Jumapili ya ushirika wa utakatifu. Ibada hizo zote zitakuwa ni za ushirika wa utakatifu. Kwa hivyo fika hapo kuonyeshwa hata ile jinsi ya kuja kupokea ile ushirika takatifu, na alafu yako utarudi na tuende tuwe salama. Mapenzi yangu ya kwamba tutaweza kufanya hivyo kushirikiana ili tumjue Mwenyezi Mungu. Leo hii nimetoka katika mkutano wa Interfaith International Executive Committee, ilikuwa kukutana na viongozi wa hapa Mombasa katika Interfaith, na tumezungumza mambo mengi sana. Na ni kwamba kama nitakaza rais ya kwamba kanisa kuwe kwanza ibada ni watu ni watu 100. Katika hali ya kuongea na katika ile maelezo ya ile ni kwamba hiyo ni awamu ya kwanza. Ni awamu ya kwanza. Hii kanisa itafunguliwa mpaka awamu ya 4. Awamu ya kwanza ni watu 100. Awamu ya pili tukiendelea vizuri na kuheshimu sheria na namna na kuzingatia sheria na kanuni, utapata na nafasi ya pili au awamu ya pili ambayo ni watu 200. Tukija tena kuzingatia kuendelea vizuri sana, alo awamu ya tatu itakuwa ni watu 300. Na ile ya mwisho kabisa itakuwa ni free for all, itakuwa ni awamu ya 4 ambapo matarajio yatakuwa yametoka, na hiyo yote itawezekana ikiwa sisi waamini tutaweza kuzingatia na kufuata mwongozo, na tuone ile namba inapungua ya ugonjwa huu hapa Mombasa katika nchi yetu. Tutakuwa wazi na kuendelea. Pia tumezungumza hivi kwamba wale watu wazima ambao wana miaka zaidi ya 58, kuna mambo mengi yanazungumzwa hapo nje, lakini tumezungumzia leo vizuri sana na kuacha tu vipengele ya kwamba kuna nafasi kaota kufanyiwa ibada yao. Hiyo ni hapo peke yao wanaweza kufanyiwa ibada yao na itaendelea. Na hata wale teenagers, sio watoto, lakini ile youth itakuja vizuri, na hii itaendelea kueleza itakuwa namna gani. Kwa hivyo serikali hii sehemu ya watu 100 ni ile tunasema kwamba we are now hasi pole pole, na tunafika mpaka kufikia ile wakati ambao kanisa zetu kwa Mungu itakuja kifu. Kwa hivyo la muhimu ni kuzingatia, ni kuzingatia maagizo na tutaweza kufaulu. Zaidi hayo yote, tuombe Mwenyezi Mungu atupatie neema ya kutuondolea ugonjwa huu kabisa, ili hali zetu zikaweze kurudi na kuendelea. Mbona watangazia hayo machache, na mjiandae siku ya Jumapili tunakuja ibadani, tunakuja kwa ibada ya ushirika utakatifu, na tuhakikishe kwamba tumaintain social distance na yale kanuni zote tulipata serikali tutazifuata. Tayari tukamwambie watashazi wetu na technical team yetu wamezungumziwa na wataweza kufanya kazi hiyo katika pale katika gate hapa ndani ya kanisa. Na naomba kwenu ushirikiano wenu na ile timu yetu hapa kanisani. Na tukifanya hivyo tutashukuru sana. La mwisho kabisa ni kwamba ukimaliza ibada yako,
kama imepiga ibada imemalizika, imetoka bandari, watoka hapa moja kwa moja kuelekea nyumbani. Ninajua tumezoea, tumepezana kitambo, yakawa kusalimia mwenzako kumhaki, lakini sheria COVID-19 haikuruhusu tafadhali. Utoke hapa, watoka moja kwa moja kuelekea zako nyumbani. Na mgeni ana nafasi naye ili kwa kanisa kaweze kuwa disinfected, ili disinfected itafanya kazi hapa ndani. Yaani masaa ile intervention tutengeneza hapa ndani kwa ajili ya ibada hii ya kuendelea. Kwa hivyo usifanye hapa kanisani kama ni hapa wetu mbali. Ya kwamba anakuja mmoja fulani na fulani kutoka hapa kuja kuongea sokoni pale, hapana. Kumaliza ibada na ndio sasa kufanya. Na kufanya hivyo na kushirikiana pamoja na sisi na pia kwa ya serikali na Mungu wetu katika njia hii ambayo itakuwa ya kupendeza yeye. Mahali machache Bwana Mungu akubariki. Thank you.